We've been given again a chance to gather together. There's one who thought he'll be here this particular evening. But God knew earlier. That's why he has secured you and secured me too. There are so many that would have hindered us not to come here. But the Lord God of the founder has fulfilled his covenant. He commanded us not to forsake assembling together. And has fulfilled his covenant. Securing you and I and coming together this back. It is his mercies. He is the one who has brought us here. We didn't bring ourselves here. One has wanted but was not enabled to. But you and I have been enabled. Hallelujah. Hallelujah. So when you see that way, we all tell the Lord Jesus, thank you. Giving me to say this evening. Because you've wanted. Not I who was wanted. It's God who was wanted. To whom God didn't want is not here. So every time, remember that. There's nobody able to do anything. It's important. You'll be one who is full of gratitude every day. Amen. Amen. Once you know it's upon God to want. That's why Paul said in everything he said, God willing. God willing. The Lord Jesus to will. We are here because he has loved us to be here. You're not the one who's loved. I'm not the one who's loved. He has loved. Na alipenda tangu. And he loved from the beginning. That's why he came on earth here. Ili kutuokoa na dhambi. That he may save us from sin. Zilizokuwa zimetutenganisha na Mungu Baba. That he had separated us from the Father God. Kaiharibu hali ya hatia hatia kaifuta. He broke all the written and ordinances. Akaigongomea msalabani. And nailed on the cross. Akasema imekwisha. He said it's finished again. Wadui umeondoka. The enemy has gone away. Kati ya mwanadamu na Mungu. Between human beings and God. Ni yeye atakayemwamini Bwana Yesu. It's upon him who will believe in the Lord Jesus. Wadui ule wa dhambi uzozifanya kabla hujamjua Bwana Yesu. The enemy of sin you committed before you knew Jesus Christ. Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. When you confess Jesus to be the Lord and the Savior. Tubia dhambi zako. And repent your sins. Wadui huo Yesu anaondoa. Jesus takes away that enmity. Unaunganishwa na Mungu. And you are reconciled back to God. Wadui huo utarudi. The enmity will come. Mtu anaporudia dhambi. Whenever one goes back to sin. Hallelujah. Hallelujah. But once you confess Jesus to be the Lord and the Savior of your life, the resurrection by faith through His Spirit will come. You'll get the remission of sin. Hallelujah. Hallelujah.
Ndiyo kazi iliyomleta Yesu duniani. That is the task that brought Jesus under the sun here. Kwa hivyo karibuni sana jioni ya leo. So welcome so much this evening. Wahubiri, preachers, mnakandarasi, you have a lot to do. Nzuri sana. A very good work to do. Amen. Amen. Kabisa. Very good indeed. Maana ulimwengu unawatazama ninyi. Because the world is beholding at you. Ulimwengu unatazama mhubiri. The world is looking upon the preacher. Kuokoka kwa ulimwengu ni sisi wahubiri. For the world to be saved, it's upon us preachers. Hallelujah. Hallelujah. Sisi ndio mabalozi wa Kristo Yesu Bwana wangu. We are the ambassadors of Jesus Christ the Son. Yesu aonekane katika mhubiri. Jesus to be seen in the preacher. Ndio maana tuko katika kutayarishwa hapa na pale. That's why we are prepared all around. Kwa hivyo Mungu wa mwanzilishi atubariki sote. So may God of the founder bless everybody. Ndio nimekuambia Mungu akipenda. That's what I've told you, if God has loved and he has loved. Ametaka kuja upepo na ndio huo unavuma huo. He has wanted the wind to come and blow, now it's blowing. Seriously. Nani atashindana na yeye? Who will argue with him? Ni nani atasema hapana? Who will say no to that? Ametaka. He has wanted that. Unavuma hatujui utatoka wapi unaenda wapi. It's blowing, we don't know the direction, it's just moving around. Maana chuo kinasema upepo uvuma hakuna juayo unatoka wapi na unaenda wapi. Because the Bible says the wind will just blow, nobody will know wherever it's coming and heading to. Ametaka. He has wanted that. Aya kama una uwezo sema usimame. Now if you have the power you can stop it. Uwezo una yeye. The power is with him. Tumeomba mvua ameleta upepo. We prayed for rains, now you brought the wind. Maana ametaka. Because he has wanted that. Nani ashindanaye na yeye? Who will argue with him God? Nobody. Amen. Amen. Haya sema wewe usimame kama now you stop the wind if you have the power with you. Eh hey, Baba Joshua. Pastor Joshua. Ndio ulisimamisha jua. Are you the one who stopped the sun? Haya sema upepo usima. Now stop the wind. Mvua hiji. The rains to come. Amen. Amen. Hakuna mwenye uwezo ndugu zangu. There's nobody with the power, brother. Kiona umeamsha salama sema asante Bwana. If you're given a good morning, say thank you God. Kiona umeshindwa salama sema asante Bwana. Being given a good day, say thank you God. Hallelujah. Hallelujah. Uwezo una Mungu wetu. The power is with our God. Uwezo una Mungu wetu. The power is with our God. Mungu wetu ndiye mwenye uwezo. Our God is the one with the power. Tulimuomba tuokoe na mafuriko akatuokoa tunashukuru Mungu. We pray that he may save from the floods, he has saved us. We thank him again. Ameleta upepo mwingi. He has brought very strong wind. Tena mvua itakuja. Again the rains will still come. It doesn't mean it won't come. Wakati atakao ataileta. At a time he wills, he'll bring it down. Ana ndio yeye akitaka jambo anafanya. Because if he wants something to happen, it will happen truly. Ndio chini ya jua mwanadamu. That's under the sun as a human being. Muogope Mungu. We ought to fear him God. Muogope nani? Let's Mungu. Fear him God. Kama Jeremiah alivyosema. As Jeremiah said, mimi ni mtoto mdogo. I'm very young. Siwezi kuongea. I can't talk properly. Mungu akamwambia usiseme mdogo huwezi kuongea. God told him don't say you're young you can't talk properly. Mimi kwa kila nitakayekutuma kwake. To whoever I'll send you unto. Nitakupa ya kuzungumza. I'll give you the words to speak. Kwa kila nitakaye kutuma kwake, to serve I'll send you. Nitakupa la kuzungumza. I'll give you the word to speak. Na akagusa kinywa chake. And he touched his mouth. Akatia neno lake moyoni. And put his word in him, Jeremiah. Hallelujah. Hallelujah. Na tuone Jeremiah alijikwaa. And we don't see that Jeremiah stumbled in Mungu. Because he believed in the word of God. Kwamba japokuwa ni mdogo, that though I'm young, sijui kuzungumza, I don't know how to talk properly. Bwana atagusa kinywa changu. The Lord touched my mouth. Anipe maneno ya kunena. And gave me the words to speak. Kwa kila atakaye nituma kwake. To whoever he'll send me unto. Na akaamini hivyo. And he believed in na that. Na tusome alijikwaa mahali popote. And we don't read his stumble anywhere. Bwana alimwamini Bwana. Because he believed in the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo, so tega masikio. Be attentive. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Faith comes from hearing the word of Christ. Ndio mimi upenda kusikiliza huyu kusikiliza yule. I really love listening to various people. Ambapo zamani sikuwa hivyo. Whereby I was not that way in the past. Kusikiliza huyu kusikiliza yule kusikiliza yule. Listening to someone else. Unapata unapanda imani. That way you are getting higher in faith. Unapata hatua. You get a stride forward. Hallelujah. Hallelujah. Kabisa. That is it. Je, mko tayari kusikiliza? Are you ready to listen?
Akavila tujaendelea tuna. Ndio Mungu anaenda kuna nasi jioni ya leo. Because I got to start speaking to us this evening. Na neno amelitayarisha. He has prepared a word. Kwa ajili yako na yangu. For your second meeting. Tega masikio. Be attentive. Na mimi utatoka na kitu cha kufaa maishani. We live with something to benefit our lives. Maana Mungu anajua mioyo yetu sisi sote. Because God knows our hearts. Na yeye ajuaye mioyo yetu. And he knows our hearts. Analo la kutufaa maishani. He has a word to benefit in our lives. Jioni ya leo. This evening. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo tunaomba tufunge macho. So I ask you to close our eyes. Na Pastor Joshua Katana atufungulie ibada kwa maombi. Pastor Joshua Katana to start the service with a prayer. Baba mbinguni, tunakuleta kwa ajili ya kusikia waka la uzima, maana hilo neno ndio chimchimi ya uzima. Tumelitegemea ndani ya maisha yetu Bwana. Na saa hii kuna yeye mnenaji maalum ambaye umemwandaa Bwana. Na ndani yake Baba, Roho wako Mtakatifu yuko ndani yake kwa ajili ya kuzungumza nasi Bwana. Nina kusimu kwanzilishi mtumishi wako Baba mbinguni uliyemwandaa yule mnenaji wa leo, ninakusihi Baba, Roho wako Baba Mtakatifu akamuongoze kuyazungumza yote ya kutuokoa sisi. Kafungue masikio yote ya ndani na mioyo ya ndani, tukapate kuyasikia yote uliyoyaandaa jioni ya leo kwa ajili ya maisha yetu, maana hilo neno ndilo uzima wetu. Tumelitegemea Bwana na kuregeshea shukrani nikiamini kwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho. Tunaomba hayo yote na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Muko tayari? Are you ready? Karibu, karibu. Welcome, Father. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. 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 Ndugu zangu wapendwa, my beloved brethren. Naona aliyetuleta hapa ni Mungu. I feel whoever brought us here is God himself. Bana amependa tuwe hapa. Because he has loved us to be here. Atakuja kwa nguvu zetu. We didn't come through our own ability. Kwa nafsi zetu. But Mungu wa mwanzilishi, God of the founder, ndiye ametuleta. He is the one who's brought us here. Waubiri mna kazi nzuri sana. Preachers, you have a very good work. Kuchukua watu waovu, taking wicked people, kuwaleta kwa Mungu, and bringing them to God. Kuchukua watu waovu, taking all evil people, kuwaleta kwa Mungu, and bringing them to God. Sisi tulikuwa vijana watatu, we were three boys, ambao hatuachani, that you could not separate from each other. Sasa wakati tunatembea, now at a time we were walking barabarani, on the road, unajua kama mtu anakuja, you know when one is coming from, na wewe umekaa and you are seated, unajua yeye ndiye atakaye kusalimia, you know he is the one who will greet you. Kwa hivyo akifika karibu unanyamaza. So when he comes close you keep quiet, ukingoja kusalimiwa, waiting to be greeted. Alafu sisi tunapita, then we pass. Na si kwamba hatumjui, and it doesn't mean that we don't know him. Tunamjua, we know him very well. Na tunapita, and then we just pass. Basi wanashikwa na kunyamaza mpaka ufika kama kule mbele. So they'll be quiet till you move some steps ahead. Alafu unashikia wanazungumza huko. Then you hear them talking behind. Yaani hao wanapita watu hapa bila hata kusalimia. So they're just passing by without greeting people here. Wanashangaa. They're surprised. Basi tulikuwa na tabia hiyo. So we had that culture. Sio kwamba tunawazimu. And doesn't mean that we are insane. Tuwazima. We are very much sane. Lakini tuna alama ya wazimu. But we have this mark of insanity. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tukaja tukaokoka. Then we came to salvation. Tukarudi tena kuwasalimia. Then we went back greeting them. Ile siku ya kwanza, the first day, walishtuka. They were shocked. Maana walijua hatutasalimia. Because they knew very well we won't greet them. Lakini tukawasalimia tena kwa amani. We greeted them with a lot of peace. Basi wakashtuka lakini wakasalimia. So they were shocked again, they responded to us. Lakini tulipofika kule mbele, but in front there after, wakaulizana walifanywa nini hao? They asked each other, what has happened to these people? Wamegeuka kusalimia watu tena. They've changed, now they're greeting people. Mmoja akasema, one said, kuna mhubiri hapa. There's a preacher here. Namuona anatembea na hawa. We think maybe he's walking together with them. Yeye ndiye aliwaweza amewapeleka kanisani. He's the one who has taken them back to church. Ni kanisa lipi hilo? Which church is this? Sasa wakaanza kulichunguza hilo kanisa. They started spying the church. Ileo tuweza sisi mpaka tunaenda kanisani kwao. That disabled us, now we are going to church. Wakaambia liko kule forest. They were told it's in forest. Wakaja Jumatano. They came on Wednesday.
Wakapata hata nimeka hapa mbele hapa. They found us seated in the front face. Wangoje ibada ikaisha. Waiting for the service. Wakatufuata hapa wakatusalimia. They followed us and greeted us. Nye kumbe mnakuja hapa. So you normally come here, yes. Mliokoka? Were you saved? Yes, you were saved. Mtu akitaka kuokoka anafanyaje? If one wants to be saved, what should he do? Tukawaambia njoni hapa. We told them you come here. Tukawapeleka kwa mhubiri. We took them the picture. Wakaketusha wote watatu. They were all sat down. Unaona ule ubaya? You see the evil? Mungu alipougeuza. When God changed. Ukaanza kuokoa watu. It started saving people. Na ilikuwa tunaonekana maadui. And we were seen as enemies. Tunaonekana watu ambao. We were seen to be people. Hatufai chochote. Who were totally worthless. Lakini. But. Mungu akageuza. God changed. Baada ya kukutana na wahubiri. After meeting the preachers. Wakatuambia maneno ya Mungu. They told us about God. Tukakubali maneno ya Mungu. We concurred with the words of God. Tukawa viumbe vipya. Now we were new creatures. Tukabadilika. We changed. Sasa. Now. Wale waliokuwa wakituona tu wabaya. Those who used to see us wakataa evil. Kujua. They wanted to know. Tulifanywaje. What happened to us. Wakaambiwa wameingia kanisani. They were told these people have gone to church. Wakataa kujua ni kanisa gani. They wanted to know the name of the church. Limewaweza hawa. That disabled these people. Wakachunguza mpaka wakajua mahali tulipo. They spied till they knew where we used to go to church. Wakaja. They came. Hao nao wakaja wakaokolewa. They also got to salvation. Tukawa tumeongeza ule ubaya wetu. Now our evil. Tumeongeza washirika watatu. Had gone away and the three followers had come to church. Wakaingia kanisani. They came to church. Kwa hivyo wahubiri, Mungu awabariki sana. So preachers, may God bless you so much. Kwa kazi yenu nzuri. For your good work. Mungu aliwaita. God called you. Hakuwaita bure. He didn't call you futilely. Muna kazi ya kufaa. You have a good work to do. Kuwafanya watu ambao. Making people who. Wamekataliwa. Have been rejected. Warudi tena kuwa watu wakupendwa. To come back and be loved people. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo ni shukrani kubwa. So it's great gratitude. Mungu wa mama mwanzilishi. God of the founder mother. Ametuwezesha. Has enabled us. Tumekuja mbele za Mungu. We've come before God. Mimi nikisimama hapa. When I stand here. Nasimama mbele yenu kama mshuhuda. I stand before you as a testifier. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Si kama mhubiri kamili. Not as a complete preacher. Bali kama mshuhuda. But as a testifier. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maana sina maneno ya kunena hapa. Because I don't have the words to speak here. Namtazamia huyo Mungu wa mwanzilishi. I expect God of the founder. Ndani ya mtumishi wake. In his servant. Anipe yeye maneno ya kuambia ya kunena nanyi kwetu. To give me the words to minister unto you. Mimi sina maneno. I don't have my own words. Mungu alitaka nisimame hapa. God was wanted me to stand here. Atanipa hayo maneno ya kunena. He'll give me the words to speak out. Maana ndiye ametaka. Because he is the one who was wanted. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hatukuja bure hapa. We didn't come here in vain. Mungu alikuwa na sababu. God had a purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo tusome kitabu cha Waefeso. So we read Ephesians. Mlango wa 4. 4. Kifungu cha 26. 26. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Be angry and sin not. Let not the sun go down upon your wrath. Anasema muwe na hasira. He says be angry. Lakini msitende dhambi. But don't commit sin. Jua lisichwe. Lest the sun goes down. Hasira zenu zikiwa bado hazijaondoka bado. While you're still angry with yourselves. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Muwe na hasira. Be angry. Lakini msitende dhambi. But don't commit sin. Jua lisichwe. Lest the sun go down. Kabla hasira hii kuondoka. Before your wrath goes away. Maana hasira ya mwanadamu. Because the wrath of a human being. Haitendi haki ya Mungu. Doesn't do the right of God. Ndio maana haitakiwi ikae na wewe. That's why you don't have to stay with that for long. Mchana mzima. The whole day. Umekasirika. You are angry. Mchana mzima. The whole day. Umekasirika. You are angry. Hivyo unatenda dhambi. That way you're committing sin. Ni Mungu aliyeagiza. It's God who commanded. Kasirika kweli. Fine, be angry. Lakini usitende dhambi. But don't commit sin. Jua lisichwe. Lest the sun goes down. Wewe unakuwa na neno na watu. You've something against people maybe. Miaka. For years. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Miaka. For years. Una neno na mtu liko hapa ndani yako. You've something against somebody in you. Michana mingapi imepita? How many days have gone through? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Michana mingapi imepita? How many days have passed? Ukiwa na hiyo hasira yako. With your wrath. Maana imekaa ndani yako kwa miaka. Because it has stayed in you for years. Una neno na mtu. You have something against somebody. Linakaa hapa ndani yako. It's abiding in you.
Miaka. For years. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Miaka. For years. Michana mingapi imepita? How many days have passed? Ukiwa unachuki za Mungu. At a time you are dominating God. Hallelujah. Hallelujah. Anasema kasirika. He says be angry. Lakini usitende dhambi. But don't commit sin. Jua lisichwe. Let the sun goes down. Kabla hasira yako kuondoka. While you still have your wrath with you. Ni michana mingapi ilipita? How many days have passed? Unachukiza Mungu. You're abominating God. Unachukiza Mungu. You're offending God. Mungu yeye anakuvumilia. God is persevering with you. Anakuvumilia. He's very patient with you. Anakuvumilia. He's very much patient. Anakuvumilia. He's very patient with you. Maana Mungu anasema. Because God says. Ni heri utubu. It's better you repent. Kuliko kule uendako. Than wherever you're heading to. Maana usipotubu. Because if you don't repent. Ni jehanamu unayoendea. You'll be going to hell. Ndio maana Mungu anakuvumilia. That's why God is patient with you. Unakaa na neno na mtu. You stay with something against someone. Pengine ni babako. Maybe your father. Pengine ni mama yako. Maybe your own mother. Alikuudhi. Who offended you somewhere. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Neno hile unakaa nalo. You still have that matter with you. Hata unaweza kwenda kuungama dhambi. You can go confessing. Alafu neno lile lile. Then the same matter. Ambalo limekupeleka wewe ndio kuungama dhambi. That has taken you to confess me. Ukakataa kuliachilia. Then you fail to let it go. Sasa dhambi umeungama. So you've confessed. Alafu ile neno umebaki nalo. Then you still have the matter in you. Utajuaje kwamba umebaki nalo? How will you know that you still have it? Kila ukikumbuka ule mambo. Once you remember the matter. Unayemchukia. When you hate. Unasikia uchungu na unaamuka. You feel the pain rising up. Basi uliungama. So you confessed. Lakini hujaacha ile neno. But you've not let it go, this matter here. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Umeungama kweli? You've confessed truly. Lakini hujaacha hili neno. But you've not pardoned this matter. Sasa ni michana mingapi inapita? Now, how many days are passing? Ukiwa unatenda dhambi mbele za Mungu. While still you're committing sin before God. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ni michana mingapi? How many days inapita are passing? Ukiwa wewe unachukiza Mungu. At a time you're offending God. Anasema kasirika. He says be angry. Lakini usitende dhambi. But don't commit sin. Jua lisichwe. Let the sun goes down. Bila hii hasira yako. Before your anger here. Uondoka ndani yako. Going away from you. Na unaweza ukawa na neno na mtu. And you can stay with something against someone. Una neno na mtu. You have something against someone. Halitoki. Mimi nilioa mwaka wa 80. I married in 1980. Mwezi wa 11. That is November. Tarehe 22. 22nd. Siku ya Jumapili. It was a Sunday. Mimi nilikuwa sijaokoka. I was not saved. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nikaja nyumbani. I came home. Nikatoka huko. I came out from there. Mwezi wa pili ni mwezi wa Januari mwisho mwisho. That is end of January. Nilirudi huko kazini. I went back to work. Nikarudi nyumbani mwezi wa pili. It was February. Sasa nilipofika pale nyumbani. So when I got to my home. Wakati huo. That time. Ulikuwa ni wakati wa ile njaa. It was a time of great famine. Ya unga mwekundu. That we had the brown flour. Ya foleni. That we had to queue. Maana mwaka wa 79. Because 1979. Mvua ilikataa. It didn't rain. Na 80 pia mvua ikakataa. 1982 it didn't rain again. Kwa hivyo njaa ikanuka kabisa. So it was very seriously famine. Maana chakula hakuna. Because there was no food that time. Mzee wetu Mzee ndo alikuwa ameanza kutawala hapo. One of our elders started ruling there. Akaomba msaada huko wa America wakaleta mahindi mekundu. He asked for relief, now the maize was brought. Sasa nilitoka na box moja huko. Now it came with one box from there. Na mifuko sita. And six bags. Ya unga mweupe. Of the white flour. Nikaja nao nyumbani. I came with them to my home. Nikafika pale nyumbani. I go to my home. Saa 12 na robo. A quarter past six. Nilikuwa nimefika hapo nyumbani. I had got to my home. Mwezi wa pili. February. Wa 81. 1981. Nikakuta mama anasaga tumbaku. I found my mother crushing and preparing snuff. Tumbaku ya watu ananusa hii. The snuff. Aweke kwa chupa. That she may put in the bottle. Auzie watu. And sell to people. Kama salimia. I greeted her. Kamuli, mnasaga tumbaku eh. I asked her, so you are preparing snuff. Ulinunua pesa ngapi? How much did you buy this? Akasema si langu. She said it's not mine. Ni la nani? For who then? Ah, ni la fulani. For so and so. Kwani yeye mwenyewe alikuwa hawezi kuuza? Wasn't she able to prepare or sell for herself? Ah, nyinyi hamna kazi ya kufanya. Or don't you have another work to do here? Maana mtu unayemheshimu. Because one you respect. Mpaka mnene kama ni wawili. It's until you speak like there are two or three. Nyinyi hamna kazi ya kufanya. Don't you have any other work to do here?
Na baba amelala hapa. And my father was sleeping somewhere there. Nikashika huyo mama akafanya. I heard him. Alafu mimi nikaondoka. She mocked, then I left. Bas. That is it. Shetani akatia neno ndani yangu. The devil got a matter in me. Akaniambia walisimama wapi? He told me people stood. Mpaka wakapeana hii biashara. Till they gave this business here. Walikuwa wamesimama wapi? Na si mbari yetu. It's not our tribe. Si familia yetu. Not our family yet. Ni mtu tu jirani. This is just one a neighbor. Wale simama wapi ndo wapeanane hiyo kazi? Where did they stand and agree upon this work here? Haya maswali haya yakaingizwa hapa ndani. Now those are the questions I had in me. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi hapo nilipokea dhambi. So I got sin from that point. Ya kudumu. An enduring sin. Nikasema yani huyo mama. I said, so my mother here. Anaweza kufanya hivi? Can she do this matter truly? Yani shetani tayari. You know the devil already. Amenionyesha. Has shown me. Huyo mtu na huyo mama. That mother, that man and that my mother. Marafiki. Are friends. Ndivyo alivyonionyesha. That's how the devil showed me. Na mimi sijaokoka. And I was not saved. Nikaweka ahadi. I promised. Nikasema kwa kuwa ule mtu anakunywa pombe. I said, for that man takes liquor. Kwa kuwa yeye anakunywa pombe. For he takes liquor. Basi naye. That is it. Nangoja siku moja. I'm waiting one day. Akosane na mwenzake. To disagree with his partner. Kwa klabu. Kwa klabu. In a club. Alafu nende nikamuamue kama jirani. Then I go and decide as a neighbor. Maana najua mlevi hataki kuamuliwa. Because normally a drunkard person can't be judged. Atatupa mkono wangu kando hivi. He'll throw my hand away maybe. Sasa nikaweka ahadi. So I promised. Either meno sita yanguke chini kwa hapa mbele. Maybe his four teeth to fall. Au ni muharibu jicho moja hii. Or I break one eye. Aishi hapa duniani akiwa na alama yangu. Let him live in this world with my mark. Nikaweka hilo neno ndani yangu. I promised myself that. Ahadi hiyo. That promise. Imenisumbua. Has really bothered me. Na yeye mtu wako huko kwetu. And that man was in our village. Basi limenisumbua hilo neno. So it has really bothered me. Sikumfuata mama kumuuliza kitu tena. I didn't follow my mother and ask upon anything. Wala sikumwambia mtu neno lolote. I didn't even tell anybody any matter. Lakini hilo neno sasa limekaa. But now that matter was staying. Namtafuta yule mtu. I was seeking for that man. Alewe. To take liquor. Akosane na watu. And disagree with people. Nikamwamue. Then I go and knock him to kama jirani. As a neighbor. Alafu atupo mkono wangu kando. Then let him throw my hand away. Mwana mlevi hataki kuamuliwa. Because normally a drunkard person doesn't want to be counseled. Meno sita hapa. Six of his ten. Au jicho moja. Or maybe one eye. Niliharibu kabisa. I break it and break it down. Basi nilingojea. So I really waited. Nikangoja apigane na watu. And waited for him to fight. Sitaki kumchokoza maana sina neno na yeye. I didn't want to provoke him because I didn't have lakini any nataka afanye akosane na mtu mwingine. But I was waiting for him to disagree with someone mimi else. Mimi niende kama mwenye kuamua. I go like one to judge. Lakini nina lengo. But I have an objective with me. Na lengo langu. And my aim. Vita vile havitachukuliwa na maana. The fights won't be that. Tasemekana. It will sound like. Mambo ya ulevi. This is about liquor. Kumbe ni kitu cha kitambo. It is something that has lasted for long. Kimekaa ndani yangu. Having stayed in me. Nikangoja mpaka nikaokoka. I waited till. Bado sijalipiza kisasi. I still didn't pay. Na ilo neno ninalo tu. And I still let that matter with me. Nilipoanza kutumwa. When I started being sent. Sikuenda haraka huko nyumbani. I didn't go fast to a village. Nikatumwa kungine. I was sent to other areas. Yo 84 hiyo. 1984. 85 mwezi wa saba. 1985 July. Nilihubiri Mwakitao. I preached in Mwakitao. Jumapili mbili. Ndio nilipotoka huko. For two Sundays from there. Nikatumwa nyumbani. I was sent home. Jumapili ya kwanza. First Sunday. Na Jumanne. And Tuesday. Jumapili ya pili. Second Sunday. Na Jumanne. And Tuesday. Karudishwa tena Jumapili ya tatu. Nilienda Jumapili ine. Now three Sundays. Tena nahubiri Jumanne na Jumapili na Jumanne na kurudi hapo. I used to preach Sunday and Tuesday coming here. Jumapili moja. One Sunday. Saa 11. At 5. Tumetoka kanisani. Having come from church. Na mkoba wangu. I had my bag. Biblia yangu iko hapo ndani. My Bible in there. Tunaenda nyumbani. We are going home. Tulikuwa na kijana wetu wa kwanza lakini hajaweza kutembea yeye mwenyewe tu moja kwa moja. We had our boy but he could not be able to walk alone. Mpaka umbebe. Until you carry. Sasa akawa amebebwa na mama. Now he was carried by my wife. Tukamkuta ndiye huyo. We found that man.
Anatoka madukani anaenda nyumbani. Coming from the shopping center going home. Na sisi tunaenda tupite twende huko baharini. And we're going to cross and go down there. Basi shetani alikumbusha saa hiyo. So the devil reminded me in the spot. Akanambia angalia. He told me now you see. Ulifanya haraka kuokoka. You were very fast to salvation. Ilikuwa ungelipiza kwanza. You were to revenge alafu first. Uokoke. Then you get to salvation. Sasa hivi ukaenda kumpata hata asubuhi ameamka hapo nyumbani. Na now, yuko hapo mjini. Now, right now, you find him fallen down. Utamfanyaje sasa? What will you do unto him? Kwanza umeokoka. First of all, you're tena saved. Pili umuhubiri. Then you're a preacher right now. Sio ndio ufanya ujinga kuokoka haraka. It was very foolish for you to go to salvation early. Ungelipiza kwanza. You would have revenged first. Sasa nimeokoka. So I'm saved. Na hilo neno halitoki. And that matter is still in me. Limenipa gharama kubwa. It gave me a lot of cost. Ya kumpa kitu mama yangu. Kumpa kitu. Giving something. Ananiambia to my mother she was telling even if you give her 20 anachukua 10 ampe yule she'll take the devil tells me if you give her 20 she'll take 10 ukachukua kilo 2 za sukari ukampa if you take 2 kgs of anachukua sugar moja ampe yule she'll take 1 kg and give to that man there yule ananihubiri the devil was telling me a lot nikisikiza mafundisho when I listen to the teachings yananionyesha kule kuheshimu yule mama they show me honoring my mother ni njia ya baraka kubwa sana it was a way of so many blessings nimepata uwezo I didn't get the power wa kumpa kile kitu to give my mother what she wanted. Na sikujua neno ni lile lile. And I don't know the matter was. Lina nizuia. That was hindering me. Basi nikuja mashaurini hapa. So I came for counseling right here. Nikaenda kwa mzee Mnyambu. I went to Pastor Mnyambu. Kamueleza ule uzito nilionao. I told him the weight I have in me. Lakini simwambii hili. But I don't tell him this matter. Nikaenda kwa mwenda zake huyo. I went to the late. Nikaanja nikamueleza. I came and told him again. Lakini hili silisemi. But I could not speak what I heard in me. Basi ananifundisha. So he taught me. Uzuri. The goodness. Wakumnunulia vitu mama yako. Of buying something for your mother. Wakumpeleka vitu mama. Of taking items to your mother. Uzuri wake. The goodness. Endo kukushudie. Go and determine this. Hata wakanisomea andiko la Ayubu. He read to me about Job. Nao utakushudia neno. You will declare matter. Nalo tatubitika kwako. And it shall be established in. Na mwanga utakuzukia. And the light will shine in. Utaziangazia njia zako. And light upon your ways. Nikatoka hapo. I left this place. Bado lile neno liko vile vile. Still the matter was still fresh. Kwa kule kile kishiki chenyewe. For the root cause itself. Nishijaking'oa. I had not rooted it out. Iko pale pale. It was still in me. Nikaja kwa mwanda zake Pastor Hare. I came to the late Pastor Hare. Kamweleza hili neno. I told him the same case. Uzito nilionao. The weight I had. Mbona mimi siwezi? Why am I not able? Natamani kufanya hivi lakini mbona siwezi? I really desire to do something but I'm not able to execute. Akanambia unamfurahisha shetani. He told me you're pleasing the devil. Lazima mkatae shetani. You must resist the devil. Akanifundisha maneno mengi. He taught me a lot in variety. Akanifundisha maneno mengi. He taught me a lot. Mimi naenda makanisani. I was going to churches. Nafundisha watu. I teach people. Kuheshimu wazazi wao. To honor their parents. Lakini mama nimeshindwa but kumheshimu. I could not honor my own mother. Na sijui maana yake nini. And I didn't know the root cause. Na lile neno liko ndani yangu. And the matter was still in me. Hakuna mtu analijua. There's nobody who knew it. Ilo langu mwenyewe. That was my own personal thing. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ilo lilikuwa ni langu mwenyewe. That was my own personal thing. Nikasema kwanza Yesu mwongofu. I said first of all she's no saved. Na mimi nimeokoka. And I'm saved. Sasa naende nikaungame tena neno hilo la kazi gani? Now I go and confess again for what reason? Nimekaa na hilo neno. I stayed with that matter. Nikakaa na hilo neno. And stayed for that matter. Siku moja tena nikasikia injili hapa hapa. One day again I listened to the gospel right. Maneno yale yale. The same words. Mungu akanihurumia. God was merciful unto me. Akaniambia huu uzito wako. He told me you are weighty. Si wewe unavita na yule mtu. You are fighting that person in your village. Ulimuona wapi? Where did you see him? Akawa karibu na huyo mama. Close to your mother. Alifanya kutajwa na huyo mama. He was just wewe uliwaona wapi mmoja wako pamoja wanatembea. Where did you see them one day together walking? Oh, really? Nikaona kisha nikumbe ni hilo neno kweli. Again I saw that is the real reason. Maana ile ahadi yangu iko because my promise sasa siwezi kuitimiza. And now I can't execute to him. Maana nimeokoka because I'm saved na hata sasa nahubiri injili. And even when I'm preaching the gospel. Ah, ile ahadi yangu itatimia vipi? Now when will my promise come to pass? Na mimi siendi tena kwa vilabu. And I no longer go to the clubs. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Siendi tena kwa vilabu. I no longer go to the clubs. Na hiyo ahadi and the promise. Haikusema nimchokoze. Didn't say I provoke him. No. Akosane na mwingine. Let him disagree with someone else. Kwa kilabu. In the club. Nikamwamua kama jirani. Then let me go negotiate as a neighbor.
Kwa sababu najua mlevi. Because I know a drunkard person. Hataki kuamuliwa. Doesn't want to be judged or counseled. Hataki kuamuliwa. He doesn't want totally to be. Sasa atatupa mkono wangu nyuma. Now he'll throw my hand away. Alafu vita vile. Then the fights. Itaonekana. Will be seen. Ni umlevini tu. They were caused because of walikuwa amelewa. They were drunk. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ilo neno limenisumbua. That matter has really bothered me. Ikanizuia kumfanyia mema mama. It hindered me to good to my mother. Kwa muda mrefu sana. For a very long time. Nikarudi tena. Then I came back again. Kwa mwenda zake. To the late. Nikamwambia. I told him. Niliwasumbua. I really bothered you. Lakini lile neno. But the matter. Lilikuwa likizuia. That was hindering me. Sijaliongea. I've never spoken it out. Sasa nikamweleza. Now I told him. Ule mwanzo wake. The Genesis. Hata ule mwaka. Even the year. Nikamwambia hiyo ilikuwa 81 mwezi wa pili. I told him that was February 1981. Metoka Lamu. From Lamu. Mimi sijaokoka. I was not saved. Nimekuja nyumbani. I came home. Nikakuta mama anasaga tumbaku lake. And found my mother crushing this stuff to sell. Kauliza mlinunua pesa ngapi? I asked her, how much did you buy? Ah, si langu. No, it's not mine. Lila fulani. For so and so. Lila fulani. So it belongs to so, yes. Kwani yeye mwenyewe hawezi kuuza? Can't he himself sell? Au nyinyi hamna kazi ya kufanya? Oh, don't you have any other work to do here? Akafanya. She kind mocked me. Na baba tena amelala hapo. And my father was resting somewhere. Alafu mimi nikakata nikaenda. Then I went my way. Basi shetani aliweka neno. So the devil set a word. Nikakaa ndani yangu. It stayed in me. Nikawa mtaifa. While I was a gentile. Hata nikaokoka. Till I got to salvation. Nimeungama maneno mengi. I've confessed many. Lakini hili hakuniruhusu. This matter I didn't speak out. Nikaliacha. I spared. Likanisumbua. It really bothered me. Kwa kumtumikia mama siwezi. I could not even serve my mother. Ananiambia chochote utakachompa. She tells me anything. Paka atagawanya na huyo. The devil told me anything you give to your mother, she'll share to that man. Nilimuona wapi? Where did I see him or her? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana shetani. Because the devil. Ni muongo. Is a liar. Tena ni baba wa huo. And a father of lies. Ili neno hili liondoke hili. For this matter to leave and go. Neno hili liondoke. For this matter to leave. Paka nieleze. It's until I speak. Aliniambia nini? What it told me. Na yeye ndiye aliniongoza. And is the one who guided me. Kumhoji yale maswali. To question my mother that way. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Baada ya kusema si lake. After saying it's not hers. Bas. That is it. Akashikia hapo shetani. The devil got up from there. Akanikosesha. And misguided me. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa nikakaa na kitu. So I said with something in me. Kiko hapa ndani hapa. It was just in me. Muda mrefu. For a very long time. Na uwezi kupona. And you could not even recover from that. Uwezi. You could not escape. Dhambi hiyo mpaka itoke hapa ndani. That sin is until it gets out of you. Maana kumbe kile kitu kinachokusumbua. Because normally something bothering you. Sasa unakaa nacho wewe. So you stay with it yourself. Kina hapo, kinakaa hapo ndani. It stays in you. Mpaka ukiondoa hicho. It's until you take it out. Ndio Mungu naye. That's why I go to. Apate nafasi. To get a chance. Ya kuweka yale yake hapo ndani. To keep his own in you. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu naye apate nafasi. God to get a chance. Ya kuweka yale yake pale ndani. To lay his words in him. Aya Yesu alisema. Now Jesus said. Kasirika. Be angry. Lakini usitende dhambi. But don't commit sin. Jua lisichwe. Let the sun goes down. Kabla hasira yako hii. Before your wrath here. Uondoka hapa ndani yako. Goes away from you. Jua likichwa. If the sun goes down. Hiyo hasira yako imetoka kitambo. The wrath should have gone long time ago. Aya angalia hata kwa 81. Now look around from 1981. Paka nikaokoka 83. Till I got to salvation 1983. 84. Ilo neno lilikuja kutoka 87. That matter got out of me 1987. Dhambi zote naungama. I was confessing all the sins. Lakini hili neno hili. But this matter here. Sipewi nafasi. I was not given a chance. Sipewi nafasi. I was not given a chance. Nampa vitu vya kulazimika lazimika. I was forced. Lakini uhuru. But the freedom wa kumfanyia kitu kizuri to do something to my mother sina I could not be able to do na sipati ufahamu I don't get the know how kwamba ni neno lile that matter is hindering me paka Mungu akaja akanihurumia until God was merciful unto me sasa ni michana mingapi now how many days tangu hiyo 81 from 1981 mpaka 87 to 1987 michana mingapi ilipita how many days have passed in there Nina hasira tu. I was still angry. Nikimuona huyo mtu nasikia. When I see that man I feel so sad. Nasikia kusikitika. I feel so sad. Atafanya lini? When will he do? Ah nikaokoka. Then I go to salvation. Tena nikakaa hapo hapo hivi. Then I stayed in the same place.
Na sikupata uhuru, and I didn't get the freedom paka lipokuja kuliondoa hili neno. Till I came and took out this matter from me. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio nikashika yule mama. Then I felt nilikuwa nikaenda kule nyumbani. I used to go to a home. Maana ni baharini kule. We were kuna yule mchanga kama wasukari. Neighboring the sea. Now we have the sand. Hata sina haja ya kiti na keti chini. I don't need to have a chair. Just sit down. Sichukue kitu mleteni kiti huyo. Why don't you have a chair for this? Huu mchanga hauchafui, hauchafui. This sand is just okay. It can't. Yaani nashikia kufurahia. No, I was very much happy for her. Tofauti kabisa. Totally different. Namuona amekuwa mpya. I see her very fresh to me. Maana hii dhambi imeondoka. Because the sin had gone away. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Namuona amekuwa mpya. I see her very new. Maana hii dhambi imeondoka. Because the sin had gone away. Ni michana mingapi? How many days? Iliyopita. Had passed. Kutoka 81. From 1981. Paka 87. To 1987. Neno hilo limekaa na mimi. The matter was still staying in me. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kumbe. Yet. Uwezo wa mema ili uingie. For the power of goodness to come unto. Paka hichi kilicho hapa ndani kiondoke. It's until what you have in you to get out. Paka kiondoke. It's until it gets out. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Paka kiondoke. It's until it gets out. Ndio pastor juzi alitufundisha hapa. Pastor taught us the other week. Mungu akubariki sana pastor. May God bless you so much pastor. Mungu alikutumia vizuri sana. God really used you so tremendously. Ondoeni take yule mbaya. The evil one. Daniel. In you. Mimi nilikumbusha maneno mengi sana. I was reminded a lot. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nikumbusha maneno mengi sana. I was reminded a lot. Muda mrefu. For a very long time. Nasumbuka. Suffering. Natamani kumpa kitu mama. I decided to give something to my lakini mother. Lakini kuna kizuizi kikali. But there was a very serious blockage. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kumbe Yesu anasema. Yeah, Jesus says. Kashirika kweli. Be angry fine. Lakini jua lisichwe. But the sun should not come down. Kabla hii hasira yako hii. Before your wrath in it. Haijaondoka. Goes away from you. Unakaa nayo. You are staying with it. Umefanya dhambi. You've committed sin. Utatenda dhambi. You'll commit sin. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nikakaa na neno hilo. I stayed with that matter. Nikakaa na neno hilo. I stayed with that matter. Michana inapita. The days are passing. Michana inapita. The days were just passing. Michana inapita. The days were passing. Michana inapita tu. The days were just passing and passing. Neno limekaa hapo hapo. And the matter was still staying in. Anasema kashirika. He says be angry. Lakini usitende dhambi. But don't commit sin. Jua lisichwe. Let the sun come down. Kabla hii hasira yako kuondoka. Before your wrath departs from you. Maana utafanya dhambi. Because you'll commit sin. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi michana mingapi? So how many days? Ambayo ilipita. Passed. Na Mungu yeye ni mvumilivu. And God is so patient. Anakuvumilia. He'll be patient with you. Anakuvumilia. He'll be very patient with you. Maana anasema ni afadhali utubu. Because he says it's better you repent. Kuliko kuangamia na neno hili. Than perishing with this matter in. Maana hili. Because this matter here. Inakupeleka jehanamu. Will take you to hell. Ndio anatulia yeye. That's why he uses. Anavumilia. He's patient. Anavumilia. He's so patient with you. Paka ufikie kutubu. Till you get to repentance. Mungu ana huruma nyingi sana. God has a lot of mercy to you. Anakuona. He sees you. Mara umeingia kwa hili. At times you get this area. Anakuona. He sees you. Mara umeingia kwa hili. At times you get to another area. Yeye anavumilia. He's just patient with you. Maana ametoa mwanawe hapa duniani. Because he has given his only son to this world. Anajua kwa kuwa uko hai. He knows for you are still alive. Siku itafika. A day will come. Utakutana na watu wake. You will meet his people. Utaambiwa neno lake. You will be told his word. Ukikubali. Once you accept it. Unapata msamaha. You will get the forgiveness. Haangalii ule uzamani. He doesn't look at the age. Wa vile ulivyofanya hilo neno. Of what you've committed evil. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haangalii hilo. He doesn't look at that age. Maana siku 1000 ni kama siku moja tu. Because 1,000 days are just like one day. Kwake yeye. To him go. Ni kama siku moja. Just like one day. Kwa hivyo haangalii. So he doesn't look. Ule uzamani. At the age long. Ule ufanyia hili neno. That you've been serving this man. Anaangalia kule kukubali kwako. He looks at your acceptance. Anaangalia kule kugeuka kwako. He looks at you reforming. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio ulifanya uovu huo. Find you committed this evil. Lakini anaangalia. But is looking. Kugeuka kwako. At you reforming. Haangalii uzamani. He doesn't look at the age. Kwa hivyo dhambi vile uliifanya. Of how you serve this sin. No. Anaangalia kule kugeuka kwako. He's looking at you changing around. Ukigeuka, once you change, na kutubu and repent, anakusamehe saa hiyo hiyo. He forgives you instantly. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ule muda wote, all the time, ulikaa na hili neno. That you stayed with this matter. Si kitu chochote kwake. It's totally nothing to him go. Yeye anafurahi. He's very much happy. Na malaika wanafurahi. And the angels are happy too. Kwamba umegeuka. That you've changed.
Umerudi kwa Mungu. You've gone back to God. Basi watu wanashangilia. So people will cheer. Uko mbinguni wanapiga matari. In heaven they are playing tambourines. Kwa kule kugeuka kwako. For you changing around. Mungu haangalii ile miaka. God doesn't look at the age. Uliofanyia hii dhambi. That you served this sin. Urefu wake. The length of that time. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kitu anaangalia Mungu. What God is looking at. Ni kule kugeuka kwako. Is you changing. Kutubu kwako. Your repentance. Umekuwa muovu kweli. You've been wicked truly. Lakini umekubali. But now you have accepted. Uovu wako. Your wickedness. Ukageuka. And change. Basi Mungu anaangalia hapa. So God is beholding that. Anakusamehe. He forgives you. Na zile siku zote. And all the days. Ulizofanyia hii dhambi. You've been serving this sin here. Mungu hazikumbuki. God doesn't remember them. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu hazikumbuki. God doesn't remember. Mungu ni mvumulivu sana. God is very patient indeed. Kinachopeleka mtu jehanamu. What takes one to hell? Ni ukaidi. Is obstinacy. Mtu ajue. Want to know something. Abiwe. And be told. Na akaidi. And let him rebel again. Asikubaliane na yale. Not to conquer with what is told. Hichi ndio kinaweza kumpeleka huko. Now this is what can take you to hell. Lakini dhambi aliyoifanya. But the sin. Akikubali. He committed once he accepts. Anapata msamaha saa hiyo hiyo. He'll get the forgiveness on the same spot. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anapata msamaha saa hiyo hiyo. He'll get the forgiveness on the spot. Kwani huyo mtu aliyesulubiwa na Yesu. One was crucified with Jesus. Ule umri wake. His age. Alikuwa amefanya hiyo dhambi moja. Had he committed only that one sin. Ile umfanya akashikwa. That made him be arrested. Amefanya dhambi ngapi? How many sins did he commit? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Aya sasa amesulubiwa. Now he was crucified. Na yuko na huyo mwokozi hapo. And he was next to the Savior. Akasikiza ule uchungu. He listened to the pain. Akaona anaonewa. He felt is mistreated here. Ule uchungu ausikiao. The pain is feeling. Si sawa sawa na ile dhambi alifanya. It's not equal to the sin he committed. Na akamshutumu Bwana Yesu. That's why he besought him. Akasema tena si wewe ni mwana wa Mungu. He mocked him and said, you are the son of God here. Jiokoe wewe na sisi. Save yourself and save us too. Lakini yule wa pili akasema. But the second said. Kwani wewe huogopi Mungu? Does not thou fear even God? Sisi tunapata malipo sawa sawa. We are getting the rewards according to matendo yetu. Our own deeds. Lakini huyu. But this one here. Hakufanya chochote. Has done nothing amiss. Kimpasacho kuuawa. That he ought to be killed. Akasema Bwana. He said, Lord. Nikumbuke. Remember thou me then. Utakapokuja katika utukufu wako. When you come to your glory. Akaambiwa amini na kuambia. He was told, verily I tell you. Tangu leo. From today. Utakuwa pamoja nami. You will be together with me. Mahali pema peponi. In paradise. Sasa huyu, now this one here, anaenda jehanamu, is going to hell. Na Yesu yuko hapa hapa. And Jesus is just next na huyu to him. Amepata msamaha, and one is forgiven. Na Yesu huyu huyu. With the same Jesus. Bwana hakukubali. Because he didn't accept. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Aliona anaonewa. He felt is being oppressed. Alifanya mengi. He committed a lot. Lakini hili moja hili. But this one matter here. Liliwekwa kumthibitishia. Was set to prove to him. Ule uovu wake. His wickedness. Yeye akaona anaonewa. He feels oppressed. Akamshutumu huyo Yesu. He mocked him Jesus. Lakini yule mwenzake akasema. But his fellow said, wewe mbona huogopi Mungu? Don't you fear God? Sisi tunapata malipo. We are getting the reward. Sawa sawa na matendo yetu. Out of our own deeds. Lakini huyu hakufanya chochote. But this one has done nothing amiss. Kimpasacho kuuawa. That he ought to be killed. Bwana, Lord, unikumbuke. Remember you me. Utakapokuja. When you come to. Si leo. Not today. Utakapokuja katika utukufu wako. When you will be coming to your glory. Yesu akamwambia. Jesus said. Amini na kuambia. Verily I tell you. Tangu leo. From today. Utakuwa pamoja nami. You will be together with me. Mahali pema peponi. In paradise. Unaona vile Mungu alivyo na uvumilivu. You see how God is so patient. Muda ule wote ule. All that time. Alifanya mabaya. He committed evil. Hakushikwa. He was never arrested. Lakini leo amepatikana. But today he has been caught. Kuthibitisha. To prove that. Watu walikuwa wanamuona kana kwamba ni mzuri. People were seeing him to be good. Lakini amejaa uovu. Yet he was full of iniquities. Yeye hakukataa. He didn't refuse. Alikubali uovu wake. He accepted his wickedness. Na akapata msamaha. And he got the forgiveness. Yote aliyoyafanya. All he committed. Yakafutwa mbele za Mungu. Were remitted before God. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa kuwa huyu. For this man here. Yuko hapa msalabani. He's on the cross. Na bado ni mwokozi. But he's still the Savior. Anaweza kuokoa hapa hapa. He can save you right here. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa kila akubalie. For whosoever accepts. Anapata msamaha wa dhambi. Shall get the forgiveness of sin. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anapata msamaha wa dhambi. He'll get the forgiveness of sin. Kwa kila akubalie. To anyone who accepts. Anapata msamaha wa dhambi. Get the forgiveness of sin. Hakuna kitu ambacho. There's nothing. Kitamuunganisha mtu na Mungu. Will join one with God. Hapa duniani. On earth here. Hapa duniani. On earth here. Sipokuwa kuungama dhambi. If not for repenting sin. Kukubali makosa. Accepting your wrong. Na unaona yule Petro. That's why you see Peter. Alikuwa na
One day the Lord Jesus had his disciples. Sasa akafanya kitu. Now he did something. Akaondoka tu chakulani ghafla. He just disappeared. Akachukua bakuli ya maji. He took a na kitambaa. Basin of water and akachovya a material he did. Akaanza kuwafuata wale wanafunzi. Then he started following the disciples. Na kuwasafisha miguu. And wiping their face. Na hakuanza na Petro. And he didn't start with Peter. Akaanza na wale wadogo. He started with the least disciples. Sasa Petro alipomuona. Now when Peter saw him anakuja huko kwake. Coming to him. Akavaa unyenyekevu. He was so humble. Bandia. Faking his humility. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Akamwambia Bwana. He told him, Lord, unanitawadha miguu mimi? You are wiping my feet. Akamwambia nifanyaje wewe hujui sasa. He told him, what I do you don't know right now. Lakini utalifahamu baadaye. But you'll come and discern tomorrow. Akamwambia Bwana. He told him, Master, utanitawadha miguu kama? You won't wipe off my feet totally. Akamwambia nami nisipokutawadha. He said to him, if you don't wipe off your feet, una shirika nami. You are not at par with me. You can't be at par with me. He told him, Lord, not only my feet, but even my head, even my arms are here. Wipe off everything. Jesus told him, him was washed himself, doesn't need to be washed again. And you are clean, but not all of it. For he knew one who will betray him. When he finished up this work, he sat down and asked them a question. Now, have you understood what I've done to you? You call me master and teacher. You are speaking good to me. Because that is how it is. Now, if I'm the teacher and the master, I've wiped off your fate. You ought all the same to wipe off each other's fate. Now this is something Peter was really resisting. And for those people, they had not received the Holy Spirit. What Jesus did in this way, they didn't understand. And they didn't even come to understand. Because Jesus told Peter, what I do you don't know right now. You'll come and discern in future. Amen. When Jesus was ascending to heaven, he blessed them. But he told them again, stay in Jerusalem. It's until you're given the power from heaven. Because you won't be able to preach. Amen. Now truly when the Pentecostal day came, the Holy Spirit came upon the disciples. Everybody was given his work. Everybody was given his work. And the first church had three people who were kind of pillars in that Petro, church. Peter, Johanna, John wa Zebedayo, of Zebedee, na Jacob, and Jacob, ndugu yake, his brother. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Neno hili alilofanya Bwana Yesu, what Jesus did here, lilikuja likafunuliwa ndani ya Jacob, was revealed in Jacob, yule mwalimu mkuu, the great teacher, aliyefundisha, who taught ile imani ya matendo, about the work of action, the faith Jacob, of action, mwana wa Zebedayo, the son of Zebedee. Soma hiyo hilo andiko Jacob 5 James 5. Nikaja nikafunuliwa katika mtume mmoja. It was revealed in one apostle. Baada ya kuwa amepokea Roho Mtakatifu, after having received the Holy Spirit. Na kila mtu amepewa kazi yake. And everybody was given his work. Tusomee hapo mahali. James 5. Jacob 5:16. James 5:16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Soma. Confess your faults one to another and pray one for another that he may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Now Peter was resisting this. Yesu akamwambia, that's what Jesus told him. Kama nisipokutawadha, if I don't wipe off your feet, unashirika nami. Then you are not at par with me. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama nisipokutawadha mimi, if I don't wipe off your feet, unashirika nami. Then totally you're not at par na Mungu. Because how will you be bila kuungama dhambi? In connected to God if you don't repent your sins. Utapatanaje na Mungu? How will you reconcile with God? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
How will you connect with God if you don't confess your sin? Confession is what reconciles one with God. Because confession concerns the holy one. And the church of God is holy. Peter thought maybe it's humility. Jesus warned him. He's telling him, Master, you're wiping my feet. He was told, what I do right now, you don't know. You'll come and know later. He said, Lord, you can't wipe off my feet. Because he thought maybe he's the one who deserves to wipe off Jesus. But he's coming to wipe off my feet now. He told him, if I don't wipe off your feet, you're not a member of mine. He said, Lord, not only my feet, even my head, and my hands are here. Wipe off everything. He was told no. Him who has washed himself doesn't need to be washed again. And you are clean, but not all of you. Because he knew one who will perpetrate him. He's just in the midst, seated here, but he's a murderer. Judas Iscariot, that is. Amen. When Peter saw such a simple matter like this, to separate with Jesus right here, let not only the feet, start with the head, Lord. Because this is what he's thinking of evil. You wipe off the head first, then my hands are here, and even my feet are here. He was told him who has washed himself doesn't need again. To be washed again. You are already clean. But not all of you. For he knew one who will betray. Amen. Then when they received the Holy Ghost, neno hili, this matter here was revealed in the Apostle Jacob, who was the senior teacher, imani ya matendo, who taught about faith of action. Jacobo, mwana wa Zebedayo, James, the son of Zebedee. Amen. Likafunuliwa ndani yake. It was revealed in him. Kuwafundisha watu. Teaching people. Wajue. Let them know. Mana yake nini neno hili alikuwa. What is the meaning of this? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ilikuwa mana yake nini? What was the meaning of this? Hallelujah. Hallelujah. Uwezi kumuona Mungu. You can't see God. Hii dunia. In this world. Bila utakatifu. Without holiness. Uwezi kumuona Mungu. You can't see God. Hii dunia. In this world. Bila utakatifu. Without holiness. Na Petro kumbe alikuwa anakataa hili neno. And Peter yet he was resisting all this. Bila kujua lakini. Without knowing that is. Hakuwa amejua. He had not known. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na Yesu alikuwa amemwambia. And Jesus has told him. Nifanyalo hulijui. What I do you don't know. Lakini utalifahamu baadaye. But you'll come and discern later. Akasema Bwana. He said, Lord. Hutanitawadha miguu kama. You want to wipe off my feet right now. Amen. You want to wipe off my feet. Neno hili, this matter is what takes away wale watu wanakaa hapa ndani. People abiding in you. Waovu. The evil ones. Wanakaa ndani ya mtu. They stay in somebody. Umuongoza kufanya mabaya. Guiding him to evil. Umuongoza kufanya mabaya. And guiding him to do evil. Umuongoza kufanya mabaya. Guiding one to do evil. Umuongoza kufanya mabaya. Guiding one to do evil. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wanakaa hapa ndani ya moyo. They stay in somebody in the heart. Mkiwaondoa hawa, once you take them out, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio mnarudi kuwa rafiki wa Mungu. Then you become friends to God. Mungu anakuja karibu nanyi. God comes close unto you. Mungu anakuja karibu na kila mtu. God comes close to everybody. Who takes out? Yule muovu hapa ndani. The wicked one in him. Anakuja karibu na Mungu. He comes close to God. Anakuja karibu na Mungu. He comes close to God. Yeye Petro akawa anakataa hili neno. Peter was resisting this. Abalo, that ndio litakufanya umuone Mungu. Was to make him see God. Yeye akawa analikataa. He was denying all this. Akidhani ni unyenyekevu. Thinking it's humility. Alipoambiwa, when he was told, kama nisipokutawadha mimi, if I don't wipe you off, una shirika nangu. You don't have a membership in. Akasema Bwana, he said, Lord, hata si miguu yangu, not only my feet, na kichwa changu, my head also, na mikono yangu, and my hands are here too. Akaambiwa aliyekwisha kuoga, he was told one who has washed himself doesn't need ila ya kutawadha to be washed again. Nanyi umekuwa safi. You're already clean. Lakini si nyote. But not all of you. Aya wewe unakataa neno kuungama. Now you're denying to confess. Utamuonaje Mungu? How will you see God? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unakataa neno kuungama. You refuse to confess. Utamuonaje Mungu? How will you meet him? Bila utakatifu. Without holiness.
Hakuna mtu atakayemuona Mungu. There's no one who will meet God. Ukawa na elimu ya kutoka wapi? Whatever knowledge you have. Ukawa na elimu ya kutoka wapi? Whatever knowledge you have from wherever. Ya kutoka wapi? Whatever knowledge you have from bila utakatifu. Without holiness. Hakuna mtu atakayemuona Mungu. No one who will see God totally. Paka ufanye lile la Mungu. It's until you do that of God. Ndio muone Mungu. That's when you will meet God. Paka ufanye lile la Mungu. It's until you execute that of God. Ndio utakutana na Mungu. Lakini bila hivyo. You will meet him God, but without so. Haiwezekani. It's impossible. Bila utakatifu. Without holiness. Hakuna. There's nobody. Mtu atakayeona Mungu. Who will meet God? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hakuna atakayeona Mungu. There's nobody will meet God. Maana alionywa huyo Petro. Because Peter was warned. Kama mtume mkubwa. As a great apostle. Lakini alikuwa bado mwili. But still in the flesh. Roho hayuko ndani yake. The spirit was not in him. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu akawabariki. Jesus blessed them. Akamwambia Mungu awabariki sana. And told them, may God bless you so much. Lakini. But. Kaeni humo mjini. You stay in the city. Paka mviko uwezo utakao juu. Till you are anointed and given the power. Mwingoje hadi ya Baba. From heaven. Mulioishikia kwangu mimi. Mulioishikia kwangu mimi. That you heard from me. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi akaamuka akaenda juu mbinguni. So he got up and ascended to akawaacha na agizo. And left them with a command. Yeah, ameenda. He has gone. Lakini amewaacha na agizo. But he left them with a command. Arudi Jerusalem. He went back to Jerusalem. Wakae hapo hapo. Let them stay in Jerusalem. Wangoje nguvu zitokazo juu. And wait for the power from heaven. Na sisi tunazifuata America. Because we follow them. Tunazifuata Canada. For us we follow them in America, Canada. Lakini ile nguvu ya mbinguni sasa. But the power from heaven. Inatoka huko. Comes from up there. Haitoki America. Doesn't come from America. Nguvu ya mbinguni. The power from heaven. Haitoki America. Doesn't come from America. Wala Canada. Or even Canada. Inatoka juu. But from above. Ndio wakaambiwa wasiende wakahubiri. That's why they were told don't go and preach. Wakae kwanza. You stay first. Wangoje hapo hapo. Let them wait right there. Wakingoja. Waiting that. Maana ni ahadi akienda. Because it's a promise when he goes. Akienda. Once he goes, anamuomba babake. He'll pray to his father. Roho Mtakatifu. The Holy Ghost. Aje juu ya mitume. To come upon these people. Kwa jina lake yeye. By his name. Akawaambia yeye atakapokuja. He told them when he comes. Atawakumbusha kila neno lilikuwa kile. He'll remind them everyone. Maana hata nena kwa shauri lake. Because he won't speak. Bali atatoa katika yaliyo yangu. But he'll take from them. Na kuwapeni ninyi. And give unto. Na habari za mambo yajayo. And even the forthcoming issues. Atawapasha habari zake. He'll inform them. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yeye hata nena kwa shauri lake mwenyewe. He won't speak for his sake. Bali atatoa katika yaliyo yangu. But he'll take from mine. Na kuwapeni ninyi. And give unto. Na habari za mambo yajayo. And about the future coming issues. Atawapasha habari zake. He'll also brief you. Huyo Roho wa kweli. Him, the true spirit. Atakapokuja. When he comes. Ulimwengu hautampokea. The world won't receive him. Lakini ninyi mtampokea. But you'll receive. Maana mnamjua. Because you know him. Maana atakaa kwenu. Because he'll tarry in you. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unaona? You see now. Anasema, he says, kasirika, be angry, lakini usitende dhambi. But don't commit sin. Jua lisichwe. Lest the sun goes down. Jua lisichwe. Lest the sun goes down. Jua lisichwe. Lest the sun goes down. Kabla ya hasira yako, before your wrath, haijatoka. Goes away from you. Usifanye namna hiyo. Don't do that. Utatenda dhambi. You'll be committing sin. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Utatenda dhambi. You'll be committing sin. Na Mungu alikuwa anaonya hili neno. And God was warning this one. Kwa sababu because hakuna mtu. There's nobody atakayemuona Mungu. Who will see God bila utakatifu. Without holiness. Utakatifu maana yake ni kusafisha dhambi. Holiness means cleansing. Dhambi ni uchafu mbele za Mungu. Sin is evil before God. Ni taka mbele za Mungu. That is trash and junk before God. Na zina fagio yake. And it has its own broom. Ni kuungama. Confession. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni kuungama. Confessing. Na kile chombo cha kubebea and the vessel to carry ni kutubu is repentance. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Cha kubebea zile taka carrying all the trash and tupa kando junk and casting them away. Alafu moyo unakuwa safi. Then your heart becomes so clean. Bwana, ile ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Because that is the house for the Holy Spirit. Inakaa mtu mtakatifu. It's only a holy one staying in. Na alisema yeye atakayejitakasa. And he said he will cleanse himself. Mimi na Baba. I with the Father. Tutakuja kwake. We'll come unto him. Na kufanya makao kwake. And make our residence in him. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yule atakayejitakasa. He will cleanse himself. Mimi na Baba. I with the Father. Tutakuja kwake. We'll come unto him. Alafu tutafanya makao kwake. And make a fortress in him. Haya, huyo Mungu akiwa anakaa ndani yako. Now if God is staying in. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kila tamaa mbaya. All evil lusts. Kila mawazo mabaya. All evil thoughts.
yatakuwa kwako ni kama kitu ovyo. To you will be worthless. Ile furaha ulikuwa ukiiona, the joy you used to see, ya vitu hivyo, of the pleasure, inapotea, goes away, inapotea, it goes away. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Inapotea, it goes away. Soma Marko 11. Read Mark 11. Marko 11, tusome kifungu cha 25. Mark 11:25. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu. Yes. And when ye stand praying, forgive if he have ought against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses. Anasema, he says, nanyi kila msimamapo, and whenever you stand, mkisali, to supplicate, sameheni, forgive, mkiwa na neno na mtu, if you've ought against any, ili na Baba yenu aliye mbinguni, that your Father also which is in heaven, na ninyi makosa yenu, to forgive you to your trespasses. Soma hicho kifungu cha 26. Read 26. Lakini kama ninyi amsamehe wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. But if ye do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses. Popote mnaposimama, wherever you stand, mkisali, to supplicate, sameheni kwanza, forgive first, mkiwa na neno na mtu, if you've ought against anybody. Maana msipowasamehe watu, because if you don't forgive people, makosa yao, their trespasses, na Baba yenu wa mbinguni, neither will your Father also in heaven, hata wasamehe ninyi makosa yenu, forgive your trespasses. Una neno na mtu, you've something against someone, na wao naomba upate kusamehe, and you pray for forgiveness. Anza wewe sasa kusamehe, you first forgive. Toa huyo mtu anayekuzuia hapo. Take away one hindering him. Usiwe na amani na yule mtu. Lest you have peace with someone else. Muondoe kwa sababu. Take him out because. Yeye ndiye anasumbua. He's the one bothering. Akikaa na wewe. When he stays in you. Anakupeleka kubaya. He takes you to the wrong side. Anakupeleka kubaya. He takes you to the wrong side. Anakupeleka kubaya. He takes you to the wrong side. Anakupeleka kubaya. He takes you to the wrong side. Akiwa na wewe. If he stays in you. Anakupeleka kubaya. He takes you to the wrong side. Hakupeleki kuzuri. He doesn't take you to the right side. Anaenda na ukubali. He goes with you to eat. Unaagizwa. That's why you're commanded. Unaomba. You are praying. Umeinua mikono yako juu. You've lifted your hands up. Samehe kwanza. Forgive first. Kama una neno na mtu. If you have anything against anyone. Maana msipowasamehe watu. Because if you don't forgive people. Makosa yao. Their trespasses. Na Baba yenu wa mbinguni naye. That's your Father in heaven too. Hata wasamehe ninyi makosa yenu. Won't forgive your trespasses. Utaomba kweli, you'll pray fine, lakini upate msamaha, but you won't get the forgiveness, kwa sababu wewe mwenyewe, because you yourself, una mtu hapa ndani, you've someone in you, anakuongoza kwa mabaya, guiding you to evil, anakuongoza kupeleka kwa mabaya, he guides you, directing you to evil, anakuongoza kupeleka kwa mabaya, he guides you to evil. Mtu huyo, that person, ni umfanye bidii atoke hapa ndani, you have to work hard for him to get out of you. Fanya bidii atoke hapa ndani, work hard for him to get out of you. Ufanye bidii atoke hapa ndani, work hard and root him out of you. Ufanye bidii atoke hapa ndani, work hard and root him out of you. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Atoke hapo ndani. Let him get out of here. Ndipo utapata msamaha. That's when you get the forgiveness. Maana bila msamaha, because without forgiveness, huwezi kumuona Mungu. You can't see God. Dhambi, sin, ni taka, is trash, ni uchafu, and all defilement mbele za Mungu. Before God. Na fagio yake, and the broom, ni kuungama, is only confession. Na kile kibati cha kuondolea zile taka, and the dust pad, ni kutubu, is repentance. Maana nazichukua na kuzitupa mbali. Because it will collect and cast them very far. Amen. Inazichukua, it will collect na kuzitupa mbali and cast them very far. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ili upate msamaha wa dhambi. That to make the forgiveness of sin. Kuungama. Confession. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuungama. Confessing. Walipopata Roho Mtakatifu. When they got the Holy Spirit. Siri ile Yesu aliyoifanya kwa mitume. The secret Jesus gave to the apostles and told Peter, what I do right now, you don't know. But you'll come and know later. It was revealed to the teacher who taught about faith and action. People knew. That's what is working even today. It's working even a day after tomorrow. The church of God had the word sanctification. Maana kanisa la Mungu, because the church of God, jina lake, the name is mtakatifu, holy. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kanisa la Mungu, the church of God, jina lake ni takatifu, its name is holy. Mungu alisema, God said, bila utakatifu, without holiness,
Hakuna mtu atakayeniona mimi Mungu. There's no one will see me, God. Neno hili likaachwa. This word was left. Lakini ni siri yake Mungu na mwanawe. But this is a secret between God and his son. Kwa maana akaiacha kwa mitume. That's why he left to the apostles. Kama fumbo. As a parable. Alipoenda, but when he went, yule Roho Mtakatifu, the Holy Spirit, anajua hata mafumbo ya Mungu. Knew even the parables of God. Alisema yeye akija. That's why he said when he comes, atakukumbusha kila neno. He'll remind you everyone. Nilikuwa nikinena nanyi. That I was speaking with you. Na habari za mambo yajayo. And about all future coming issues. Atawapasha habari zake. He'll brief you clearly. Kwa hivyo hakuna siri ambayo shetani. So there's no secret the devil anaweza kuifanya. Can do. Mtu asiweze kuokoka. One not to be saved. Hakuna. Totally no. Maana chochote atakachojaribu. Because anything the devil tries. Kufitini mshirika. To discord or kumfitini mtu wa Mungu. Or even misguide a man of God. Ili asikutane na Mungu. Lest he meets God. Roho Mtakatifu anafunua neno hili. The Holy Spirit will reveal that matter clearly. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anafunua neno hili. He reveals clearly. Na Yohana aliwaambia wazi wazi. And John told them. Mimi nawabatiza kwa maji tu. I'm baptizing you by water. Lakini nyuma yangu. But behind me. Kuna mtu aliye na nguvu kuliko mimi. There's one with more power than me. Ambaye alikuwa kabla yangu. Who was before me. Wala mimi sistahili. And I don't deserve. Kuinama. To bow down. Na kulegeza bidamu ya viatu vyake. And even lose his shoes. Huyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. That way will baptize you by the Holy Spirit in the fire. Ambaye pepeto lake liko mkononi mwake. Pepeto lake. And his. Liko mkononi mwake. Is in his hands. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Roho Mtakatifu. The Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni nguvu za Mungu. Is the power of God. Na ule moto. And the fire. Ndio unachoma aibu za watu. Is what burns people's shame. Hata kama ni dhambi ya aina gani. Whatever kind of sin it is. Utaonekana kwamba unakunywa maji na mungu. You'll speak as if you're just drinking water. Bwana moto kazi yake. Because the work of fire. Ni kuchoma aibu za watu. Is burning the shame of people. Na kitu kilichochomwa. And what is burnt. Kinakuwa kama jivu. Normally becomes like ash. Kinapeperushwa na upepo. Just blown away by the wind. Kinapeperushwa na upepo. Blown away by the wind. Kinapeperushwa na upepo. It's blown away by the wind. Hakuna dhambi. There's no sin. Itakaozuia. That will hinder. Mtu asiingie mbinguni. One not to get to heaven. Labda mtu huyo. Unless you said. Awe hakuandikiwa kwenda mbinguni. Was not meant to go to heaven. Lakini dhambi itakaotiwa aibu. But the sin. Pake sheshemeke. That won't be spoken out because of shame. Hakuna. There's no to. Maana kuna moto. Because there's fire. Kazi yake. The work of fire. Unachoma aibu za watu. It burns people's shame. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unachoma aibu za watu. It burns people's shame. Roho Mtakatifu. The Holy Spirit. Ni nguvu za Mungu. It's the power of God. Ni nguvu za Mungu. The power of God. Na moto. And the fire. Una kazi ya kuchoma aibu za watu. Has the work to burn people's shame. Alafu zinakuwa kama jivu. Then they become like ashes. Zinapeperushwa na upepo. And blown away by the wind. Hakuna dhambi isiyotamkika hii dunia. There's no sin that can't be spoken this world. Bwana Yesu alisema imekwisha. Because Jesus said it's finished. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alisema imekwisha. He said it's finished. Anasema nanyi. He says you. Wakati wowote. Any given time. Usimamapo. Whenever you stand. Kwa kusali. To supplicate. Sameheni kwanza. Forgive first. Mkiwa na neno na mtu. If you've ought against any. Maana msipowasamehe watu. Because if you don't forgive people. Makosa yao. Their own trespasses. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na baba yenu wa mbinguni. Your father in heaven too. Yeye naye hata wasamehe ninyi makosa yenu. Won't forgive your trespasses. Usamehe kwanza. Forgive first. Unaomba. You pray. Samehe. Forgive. Ukiwa na neno na mtu. If you've ought against anybody. Anasema hivyo kwa sababu. He says so because. Anajua kile kitu kinasababisha. He knows what is causing. Maovu kuendelea kwa mtu. Evil continuing in somebody. Kinakaa ndani ya moyo wa mtu. It abides in somebody's heart. Kinakaa ndani ya moyo wa mtu. It stays in somebody's heart. Shetani anajificha hapo. The devil hides himself in you. Anakuwa anakuongoza. Then guides you. Unamchukia yule. You hate someone around. Unakuwa na neno na yule. You have something against somebody. Unamchukia yule. You hate someone around. Unakaa na neno na yule. Then you hate somebody. Na hicho kitu kinakaa ndani yako. And that matter stays in him. Na hataki kabisa ukumbuke kitoa hicho kitu. He doesn't want you to remember. Anataka ukae nacho tu. He wants you to stay with that thing. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anataka ukae nacho. He wants you to stay with it for long. Kaini aliua ndugu yake. Cain killed his brother. Na Mungu akataka kumsamehe. And God wanted to forgive. Hakumlani tu moja kwa moja. He didn't cast him straight away. Alimuita akamuuliza. He called him and asked. Kaini, Kaini. Cain, Cain. Yuko wapi Abel ndugu yako? Where is Abel your brother? Akasema sijui mimi. He said I don't know. Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Am I his keeper? Akaulizwa umefanya nini? He was asked again, what have you damu done? Damu ya ndugu yako. Your brother's blood. Inanililia kutoka katika ardhi. He is crying unto me from the sun. Kwa sababu hiyo. For that reason then. Umelaniwa wewe. You've been cursed. Katika ardhi. On earth. Iliyofunua kinywa chake. That opened his mouth. Ikanywa damu ya ndugu yako. And drank your brother's blood. Kwa mkono wako. By your hand. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ikafunua kinywa chake. It opened his mouth. Ikanywa damu ya ndugu yako. And swallowed your brother's mkono wako wewe. Blood by your arm.
Whenever you cultivate the land, it won't give you any produce. You will be so naughty. One without a place to dwell in this world. And wherever you step with your footprints, the land will flee away from you. Now God wants to forgive you. But now look at the arrogance here to God. He tells him, I don't know. Am I my brother's keeper? He was asked, what have you done? Damu ya ndugu yako, your brother's blood na nililia mimi, is crying unto me kutoka katika ardhi, from the land. Kwa sababu hiyo, for that reason then, umelaniwa wewe, you've been cursed katika ardhi, on this earth niliofunua kinywa chake, that opened its mouth damu ya ndugu yako, and swallowed your brother's blood by your own hand. Utakapo ilima ya ardhi, whenever cultivate the land, haitakupa mazao yako. It won't give you any harvest. Utakuwa mtoro. You'll be naughty. One without a place to dwell in this world. And wherever you step with your footprints, the land will flee away from you. It won't give you anything good. It won't be very close to you. God doesn't curse anybody instantly. He brings a warning first. Whether he'll accept to say the truth. Amen. Cain refused. That's when he was given the judgment. He told him, Lord, now it's very serious. It can't be taken away. You've chased me out of the place. Now, wherever we'll see me, we'll be aiming to kill him. He was told for that reason. One who will kill Cain shall be revenged. Then he was given a mark on his forehead to worship God. That whenever you see him, you should know these are God's man. Lest you whip him or beat him. He was full of all kind of evil. Amen. He was full of all kind of evil. God is very patient. Aiming, he doesn't want to perish. He wants everybody to get to repentance. It's better repenting than perishing. Amen. Let's read Matthew 7:1-2. Then we go for prayers. Msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo, ndiyo mtakayohukumiwa. Na kipimo kile mpimiacho, ndicho mtakachopimiwa. Judge not that ye be not judged. For with what judgment ye judge, ye shall be judged, and with what measure ye meet, it shall be measured to you again. Anasema msihukumu. He says, don't judge. Msije mkahukumiwa ninyi wenyewe. Lest you judge yourself. Maana hukumu ile ile mhukumuyo. Because the same judgment you do, ndiyo mtakayohukumiwa. Is what will be judged back unto you. Na kipimo kile mpimacho. And the same measure you meet, ndicho mtakachopimiwa. Is what will be measured back unto you. Usihukumu. Don't judge. Usihukumu. Don't judge. Don't judge. Kama umemwona mtu amefanya mabaya. If you've seen one in evil, muombe. Pray for him. Usimhukumu. Don't judge him. Muombe. Pray for him. Usimhukumu. Don't judge him. Maana ukimhukumu, because when you judge him, unahukumu na hukumu ile ile. You will be judged in the same measure. Utahukumiwa na hukumu ile ile. You will be judged with the same measure. Kipimo kile kile. The same measure. Kipimacho. That you measure. Na utapimwa hicho hicho. Shall be measured back to you the same way. Usilaumu. Don't blame. Nawe hutalaumiwa. And you won't be blamed too. Usihukumu. Don't judge. Nawe hutahukumiwa. And you won't be judged too. Kwa maana mkiwa hukumu watu. For when you judge people, basi ujue kipimo kile kile. So you should know the same measure unachohukumu, that you measure, utahukumiwa nacho kile kile. Shall be measured back to you the same way. Ndio nikawaambia. As I told you, nilikuja nikashikwa hapa na pumu. I was attacked by asthma here. Na upofu wa macho. And the dimness in my eyes. Hayakutoboka. Hayakutoboka. They were not pricked, lakini, but yakakosa kuangalia. It was dim me Bwana with my sight. Sana. Amen. Dhambi ya kuhukumu. Sin of judging. Dhambi ya kuhukumu. Judging. Nilimuona mtu mwenye shida hiyo. I saw one in the same problem. Na nikaona hana uhuru. And I saw him with no freedom. Kuungama. To confess. Anaogopa kuungama. He feared to confess. Ili apone. That he may recover from that. Nikamhukumu. I judged him. Ule ugonjwa ukaletwa kwangu. The sickness was brought unto me. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu anasema, that's what God says. Msihukumu. Don't judge. Msije mkahukumiwa ninyi. Lest you are judged back.
Because the same judgment you do is what will be judged back unto you. And the same measure you made is the same that will be brought back unto you. Amen. Whenever you stand, whenever you stand and supplicating, forgive first. Forgive first. Sameheni kwanza. Forgive first. Bwana mtu huyo asiye samehe. Because one who doesn't forgive, anatoa hukumu tu. Is given the judgment. Mtu asiye samehe. One who doesn't forgive, anatoa hukumu tu. Is given the judgment. Alafu anarudi kuhukumiwa mwenyewe. Anarudi kuhukumiwa mwenyewe. Then he'll be judged back. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anarudi kuhukumiwa yeye mwenyewe. He'll be judged the same person back. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa Mungu anatupenda. For God loves us. Yeye ni mvumilivu. He's so patient. Hata akakuona na mabaya gani. However he sees in evil, he'll be patient with you. Because he says it's better you get to repentance than perishing. Whatever evil you have, whatever evil you have, God is seeing everything. But he's patient with you. Because his aim, he wants you to get to repentance. He has set a very brief word. A very short word. Amen. A very brief word. Kasirika, be angry, lakini usitende dhambi. But don't commit sin. Jua lisichwe, lest the sun goes down, bado unakasirika. At a time you're still angry. Sasa, michana mingapi tuliipitisha? Now, how many days have we made to pass? Tunakaa na dhambi tu. We stay with sin. Michana mingapi? How many days? Mungu anatuangalia tu. God is looking at us clearly. Anatuvumilia tu. He's patient with us. Anatuvumilia tu. He's just patient with Una us. Lengo lake, for his aim, anataka ufikie toba. He wants us to get to repentance. Bwana bila utakatifu, because without holiness, hakuna mtu atakayeona Mungu. There's no one who will see God. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hakuna atakayepata amani. There's no one who will get peace. Bwana Mungu, because God, ukisha kujitakasa, once you cleanse yourself, ahadi ya Bwana Yesu, the promise of Jesus, atakuja Roho Mtakatifu atakuja, the Holy Spirit will come, na Baba naye atakuja, and the Father too will come, na Yesu atakuja, and Jesus will come, wanafanya makao ndani ya moyo wako, and make a fortress in your heart. Because you've cleansed it. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Umesafisha. You've cleansed it. Ukishika kazi ya kuhukumu, once you go ahead judging, unafanya dhambi zinakaa ndani yako. You make sins abide in you. Zinakaa ndani yako. They abide in you. Haziondoki. They won't leave you. Maana unahukumu watu. Because you're judging people. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na Mungu naye, and God also, anavumilia watu. Is patient with people. Lengo wafikie toba. That they may attain the repentance. Lengo wafikie toba. That they may reach to repentance. Roho ya msamaha, the spirit of forgiveness, ndio inapendeza Mungu. Is what pleases God. Kuachilia. Pardoning. Una neno na mtu. You have something against someone. Achilia. Pardon. Litoke hapo ndani. Let it get out of you. Bila hivyo, without so, utakuwa unaungama. You will be confessing. Alafu ile neno linabaki hapo. Then the matter still stays in. Inaendelea kukuumiza. It will continue destruction. And showing somebody's evil. Kuonyesha yule hafai. Showing this is worthless. Kuonyesha yule ni mbaya. Showing this person is bad for you. Maana huna kuachilia. Because you don't pardon out. Una neno kusamehe. You don't have the forgiveness. Ukisamehe, when you forgive, alafu ile neno uliachilie, then you let the matter go. Litoke ndani yako. Let it get out of you. Ndipo Mungu atapendezwa na wewe. That's when God will be pleased with you. Lakini unaweza kuungama, but you can confess, na unakusamehe, and you don't forgive at the same time. Unakuachilia kosa. You don't pardon a mistake. Utakuwaje na amani na kila mtu? How will you have peace with everybody? Paka utakapopata uwezo. It's until you get the power wa kuachilia kosa. To pardon a mistake. Lililofanywa na mtu mwingine. That was committed by someone else. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naomba tusimame. I ask you to stand up. Naomba tusimame. Ask you to stand up. Naomba tusimame. Ask you to stand up. Na tuinamishe vichwa vyetu. Let's bow down our heads again. Baba ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi. Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako mama. Ninakushukuru kwa sababu uliona siku nyingi. Tunasumbuka Bwana. Bwana roho ya msamaha hatuna. Roho ya kuachilia hatuna. Tunakaa na maovu yetu. Tunakaa na kila maovu yetu. Bwana msamaha hatuna. Roho ya kuachilia hatuna. Ndio maana kila saa unanena na mtumishi wako Bwana. Kutukumbusha maisha yetu, matendo yetu. Ee Mungu wa mwanzilishi, ukatuhurumie. Ukatuhurumie Bwana. Maana sisi hatuwezi chochote hapa duniani. Bila wewe hatuwezi kitu Bwana. Bwana tuhurumie. Bwana tuwezeshe. Bwana katuwezeshe Bwana. Ukatujalie ile roho ya msamaha, roho ya kuachilia. Bwana utupe jioni ya leo roho ya msamaha na roho ya kuachilia. Baba ukatupe jioni ya leo. Baba ninakushukuru kwa sababu naamini
Mungu wa mama mwanzilishi, waenda Bwana kutumbia roho ya kuachilia na roho ya msamaha kuwa ndani yetu ili tukakupendeze jina lako litukuze. Ndugu zangu wapendwa, beloved, kila mmoja, everybody, kwa kinywa chake, with the mouth, akamlilie Mungu wa mwanzilishi, to cry to God the founder, amumbie, to create in him, roho ya msamaha, spirit of forgiveness, roho ya kuachilia, spirit to pardon, amumbie, and create in him, roho ya msamaha, spirit of forgiveness, roho ya kuachilia, the spirit to pardon, amumbie, and create in him, roho ya msamaha, the spirit of forgiveness, roho ya kuachilia, and spirit to pardon. Tuombe kwa jina la Bwana. Let's pray in the name of the Lord. Tuombe kwa jina la Bwana. We pray in the name of the Lord. Ndiye Mungu kwa kuzungumza kwa cry to God. Mungu wa mwanzilishi, God the founder. Atakufia. And create in him. Atakufia. Atakufia. Nina kushukuru Mungu. Nina kushukuru Mungu.
I ask you to stand up. Funge macho. Close our eyes. Mzee Luka tufungie ibada kwa mao. Pastor Luka, to close the service with a word of prayer. Baba, ninakushukuru Mungu wa mishinari. Nasema ni asante Bwana. Kwa sababu umeona Baba, tumeishi na roho isiyofaa. Roho isiyosamehe watu Bwana. Tumeishi maisha ambayo Mungu haikukupendeza Bwana. Ndiyo maana umetumia mtumishi wako kwa ajili ya neno hili Bwana. Ili tuweze Baba kusafishwa, tuishi maisha unayotaka wewe. Baba asante kwa ajili ya kumtumia Bwana ndani mwake mtumishi wako. Nashukuru Mungu wa huruma, Baba uliyeanza pamoja nasi Bwana. Naomba Kristo mwana wa Mungu, tunapotoka mahali hapa Bwana, Kristo naomba utuajalie na utulinde Bwana na kila hali yoyote Mungu. Baba jalia nyumba ya mtumishi wako, Baba jalia nyumba ya mwamzilishi wako, ukatupe ulinzi kwao Bwana, kila moja wao Mungu popote walipo. Baba uwajalie uzima kamili, uwajalie bahali njema. Mungu tunaamini Bwana kwa ajili ya mtumishi wako missionary Mzee Elisha, ndio tumefuata haya yote, ndio leo Baba tunafanikiwa kutokana na injili yake. Asante, maana naamini Bwana umetenda na unaenda kutimisa mkosi mwema. Ni kwa jina lako Yesu, mkosi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sana sote. Amen.